Assalamu alaikum, naitwa Saidi. Karibu katika channel yetu ya Jifunze Kodi kwa Kiswahili. Katika video ya leo tutajifunza style za HTML. Style ni attribute ambayo tulishaizungumza katika video iliyotangulia, lakini kutokana na umuhimu wake tukaona ipo haja ya kutengeneza video yake peke yake ili tuweze kuielezea kwa upana na kwa wale ambao wanajifunza kupitia sisi waweze kufaidika na kuwa na utambuzi zaidi juu ya attribute hii ambayo ni muhimu sana katika kujifunza HTML. Kitu cha mwanzo kabisa ni kujua ni nini maana ya style. Tunaposema style za HTML, hii pia inakuwa ni attribute za HTML au ni attribute ya HTML inayotumika kuweka muonekano au design ya element. Hiyo ndio maana ya style. Kitu kingine ambacho tutakwenda kujifunza ni property za style za HTML. Kuzijua hizo, tuandike moja kwa moja mfano, na tutatumia mfano kwa kuandika kodi au mstari wa paragraph. Tukiandika mstari wa paragraph, ndani yake tutaandika maneno yetu HTML kwa Kiswahili. Hayo hapo maneno yetu au hiyo hapo element yetu. Sasa na haya maneno nashusha hivi ili iwe rahisi kuandika hizo properties zetu. Ndani ya tag hii ya p au tag ya kufungua ndo tunaandika hiyo attribute yetu ya style hiyo hapo. Ndani yake atakuletea property nyingi sana zikiwemo width, border, display, height, margin, padding, position, background, color, font size na nyinginezo nyingi ambazo ndio hizi hapa. Zote hizi ni katika property za style. Sasa tujifunze property moja baada ya nyingine, tukianza kwa siku ya leo na property inayoitwa color. Kuandika property hii utaiandika katika sehemu hii ya quotation ambayo ni color, halafu utafunga hivi, atakuletea orodha ya rangi ambazo uchague wewe uandike. Kama hujaridhishwa na hizo utashusha chini. Hujaridhishwa, unakumbuka rangi kwa jina lake, utaiandika. Kwa mfano mimi naandika red, itaniletea red, naenda kuichagua tayari. Sasa hii rangi ya red kazi yake ni inatupa haya maandishi yetu yaonekane kwa rangi nyekundu, ndio maana yake. Tukienda katika kubrowse tutaona jinsi inavyokuwa inaonekana. Style hii hapa unaona maandishi yamekuja kwa hati nyekundu. Hiyo ni property ya mwanzo. Property ya pili ambayo tutaiandika kwa leo ni property ya background color. Background color. Background color ni ile rangi ambayo inakaa nyuma ya maandishi. Kwa mfano hapo tuachague hii hapo. Kwa mfano hapo tukiangalia katika hii faili yetu ya tulioandika hizi kodi zetu za HTML, background color yake ni nyeusi. Huu weusi ndio background color. Kwa na sisi tukibrowse hii, tukienda ku refresh page, haya maandishi yetu ambayo tumeyapa rangi nyekundu, nyuma yake kutakuwa na rangi hii. Tuangalie hii hapa. Tunaona hivyo ndivyo ambavyo inafanya kazi. Lakini kitu kingine au property nyingine ni property inaitwa font size. Nayo tutaiandika ndani humu, tushushe haya ili kupata nafasi vizuri zaidi. Font size tunaandikwa hivi, font size ni kuweka size au ukubwa wa hati unazozitaka. Hapo kuna large, kuna larger, kuna medium, kuna small na nyinginezo. Mimi nitachagua XX large. Hiyo hapa. Tukirefresh katika ukurasa huku tutaona maandishi yetu
yamebadilika, yamekuwa makubwa zaidi. Hivyo ndivyo unavyofanya kazi hii property ya font size. Nyingine inaitwa font family, hii hapa. Tukiandika hapa font family, font family, kazi yake hii ni kukupa aina ya hati zote, kwa mfano Times New Roman, Georgia, Times Arial, Tribute SMS, Times New Roman, Times Serif na hati zote. Lakini mimi hapa nitaandika Arial. Hii hapa Arial. Nikienda kurefresh page yangu, moja kwa moja nitakiona kitakachotokea ni hati hizi kubadilika. Hiyo ndio jinsi inavyofanya kazi nini tumesema font family. Lakini chengine ni text align. Tunaposema text align, haya maandishi yangu yaonekane wapi? Hapo tushushe chini hapa pia ili tuweze kupata nafasi vizuri. Hapo tukienda tukiangalia maandishi yetu yatakuwa yameonekana mwanzo, lakini hapo ukiandika text align kifunga hivi anakuambia wapi, center, end, mwisho, justify, akae katikati, whatever. Mimi nachagua center hapo, hiyo hapo center. Sasa ukiangalia hapa maandishi yako mwanzo huko, lakini baada ya kuweka center tukirefresh page yanakwenda katikati. Nayaona hivyo ndivyo jinsi inavyofanya kazi hii property ya text align. Tukutane katika video inayofuata. Niambie wapi ambapo pamekukwaza au kipi umekifanya kimekuwa, kipi hakikuwa. Niandikie hapo katika sehemu ya comment, na kusihi usiache kulike, kusubscribe pamoja na kushare.